uzalendo ni muhimu. Lakini niwaombe pia na wanasiasa ambao wameshindwa kucontrol midomo yao, na saa nyingine wanazungumza hata mambo wasioyajua. Unakuta mwanasiasa anazungumza, anasema hawa watu wamekaa mno lock up. Anashindwa kuelewa hata ndugu zetu wa Marekani wale wabaya walikaa Guantanamo miaka kuliko hata mwaka mmoja. Lakini wanaposhikwa hawa watu ambao wanahusika na mambo ya ajabu katika nchi, kuna watu wamekufa kule zaidi ya 35, maaskari zaidi ya 15, na wanaohusika ni pamoja na hao. Mtu anatoka pale na kwenda anazungumza kwamba wamekaa mno. Unaweza ukaona by implication kwamba huyo lazima anahusika kwa njia moja au nyingine. Wasitufanye tukafika hapo, kwa sababu wataumia. Wajifunze kufunga midomo yao wakati serikali inafanya kazi yake. Hii na send message ni kusudi wa Tanzania waelewe. Tuna mambo makubwa katika nchi hii tunayoshughulika nayo. Na ndio maana imekuwa ni mzamzatu. Unakuta saa nyingine mnashughulikia rasilimali za Watanzania zinavyoibiwa. Unakuta mtu mwingine anapinga hadharani kwa sababu amepewa vijisenti. Ninawaomba Watanzania wote, bila kujali itikadi za vyama vyao, tutangulize maslahi ya nchi yetu. Hujasimama hata siku moja kulani watu wanaokufa huko, halafu unatoka mwanasiasa kwa kutaka tu sifa za kisiasa. Hujalaani watu wanaokufa, na bahati mbaya wanaokufa ni wa chama kimoja tu fulani. Unasimama hadharani unasema hawa watu waachiwe. Nataka polisi mfanye kazi zenu. Hawa wanaoropoka ropoka waisaidie polisi kupeleleza. Wasiogope taswira, hawasiogope mwendo wa mtu. Hawa na mwendo wa spidi, wa kukimbia, wa polepole, atayaeleza vizuri atakapokuwa mle loka. Lakini jukumu langu moja lingine ni kulinda usalama wa Watanzania na kuusimamia kwa nguvu zote. Watch out. Maendeleo haya tunayohangaika nayo yanakuja kwa sababu nchi hii ni salama.